Bigi, unafanya mazoezi utakufa. Mimi nimeshachoka kuteseka hapa mtaani. Mimi wa kiume wanifanya mimi kama nanili wao kule deleki. Hapa lazima nakomesha. Namwita kiongozi wangu Kidi, asema mara tatu Kidi. Umefika mwenyewe wakati sahihi kabisa. Nimekuja familia, nimekuja kusikiliza matatizo yako. Sasa ndo maana ya kukubali. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Sasa mimi nina tatizo moja tu. Mimi bwana, najua umeachiwa madola na babu yako wewe. Sawa. Sasa nahitaji unisaidie kama ulivyosema kunasaidia muda wowote. Sasa. Sawa. Napenda sana ndugu yangu. Mimi bwana hapa mtaani bwana, mimi watoto wauni, watoto wa kiume, vijana nitasahau. Wanivunjia heshima. Mimi nikilewa tu wanafanya wanavyojua wenyewe. Wengine mtaani dharau. Kuna dogo mmoja hivi white anajikutenda, anapenda sana wachumi. Mara kibao nasikia mke wangu analalamika, nitongoza. Mimi bwana nimechoka. Sasa nataka wanyooshe. Unanisaidiaje ndugu yangu? Kama nimekuelewa. Wakomesha. Na hakikisha hapa mtaani na baki vijana wawili tu, mimi na wewe. Unaweza kufanya chochote, si ndio? Ndio. Napenda sana ndugu. Sasa nikushukuru kwa kupokea wangu. Sasa nahitaji kuanzia leo, kesho wanyooshe au hata utakujua mwenyewe. Sawa, nimekuelewa. Okay. Basi goodbye, mimi naweza nikaondoka kawaida. Wewe sitaki nione unapoondoka. Maana umekuja umenitisha. Nikasema nitaogopa mimi. Bali sawa. Nasema mwanangu, ndio maana nakukubali. Please basi wanyoshe. Sawa. Bali samani ndugu yangu, wewe ni mwenyeji hapa? Ndio mimi mwenyeji. Vipi wewe wakuja? Ndio mimi mgeni hii mitaa. Nilikuwa naulizia kwa Fatuma, unafahamu? Fatuma unamjua? Ndio namjua, nilikuwa naenda kwake. Hapa kitani kwetu hamna mwanamke anaitwa Fatuma. Angekuwepo hapa mimi ningekuwa nishamjua. Sasa mimi hapa wote mimi nishabaruza mwanao. Wewe hapa mna Fatuma, hapa kuna Fetu. Ushaelewa? Yaani angekuwepo huyo mimi ningekuwa namjua mwanangu. Sema nini? Jichenge mwanangu. Basi poa. Chapu yani. Au akuja kweli kama mchawi huyo. Yaani bwana alivyokuona hivi, wewe yule bwana wako kwa kipi, kwa wichi na zile pombe ambazo akilewa anadondoka kwenye mapoli, anakuwa demu wa masira. Eti nitongoze mimi mami, demu wa shomi, mke wa halali wa shomi wangu. Nicheke kwanza, bwanangu mimi akutongoze wewe kwa vipi?
Kwa kitu gani haswa ulichokuwa nacho mpaka yeye kutongoza? Hivi wewe jinsi unavyoniona mimi nilipo. So teni apate wewe. Eti bwana wako kanitongoza. Una uhakika amekutongoza? Au wewe ndio unamtongoza bwana wangu kwa vile bwana wako hana nyengela? Yaani ninavyokuambia hivi, habari tunazo na tunatamba nazo huko. Wewe simama na unyamaze. Niacheni shomi wangu jamani. Handsome boy wangu, kipenzi cha mimi. Wow, utamvesha shomi wangu na wewe mido wako cha pombe ambaye akidondoka tena nakwambia ni demu wa masela. Yaani akifanya ti wauni imo. Unasema nini wewe? Wewe utamvesha wewe mido na bwana wangu mimi, shomi wangu, mami mimi. Hebu niangalie kwanza. Kaa chini. Ongea na bwana wako. Mwambie mimi sio level yake. Sawa? Sijui unanielewa. Alafu sijui unanifahamu. Sijui unijui. Mido. Yaani hapa kafika kaoza huko. Hawezi kwenda kwa mbayo. Heka zangu nadhani unazijua. Nikiamua langu nani atazuia? Yaani naomba tena uongee na bwana wako. Hebu nenda babu lako hilo. Sawa mpenzi wangu, ila mimi leo siko vizuri. Hauko vizuri? Hauko vizuri kivipi? Najua umenimisi. Nikienda siku mbili bwana. Unajua ni muda mrefu tulikutana mpenzi wangu. Nimekumisi sana. Sawa, mwenzo siko sawa, ameniibia. Wamekuibia nini? Ndio, ameniibia nyeti. Acha masiara yako. Unajua mimi niko serious. Unajua. Sasa mimi nakudanganya leo. Njoo uone. Shem, mambo poa. Tuondokea. Nafaa